Katika malalamiko haya ya ukosefu wa dawa, imejitokeza wazi kwamba picha halisi haitofautiani kutoka eneo moja kwenda jingine, bali pia inaonyesha jambo kubwa zaidi. Swala la upatikanaji wa dawa haliamuliwi na miongozo, haliamuliwi na taratibu au vipimo pekee. Linategemea kwa kiwango kikubwa uimara wa menejimenti ya vituo vya kutolea huduma, ubora wa usimamizi wa ndani na uwajibikaji wa viongozi katika ngazi zote. Mazungumzo yetu yameonyesha jambo moja la msingi sana: mahala ambapo kuna uongozi thabiti wenye mshikamano wa ndani, unaoshirikiana na wananchi, unaosimamia rasilimali kwa karibu na unaoweka mbele maslahi ya umma, malalamiko ya ukosefu wa dawa hupungua au hutoweka kabisa. Katika maeneo hayo, dawa zinazopokelewa zinasimamiwa vizuri, taarifa za stock zinafuatiliwa, matumizi yanaangaliwa, na wananchi hupatiwa dawa zinazoandikwa na wataalamu wao kwa wakati unaostahili. Lakini mahali ambapo management ni dhaifu, usimamizi ni hafifu na uwajibikaji ni mdogo, ndipo tunapoanza kuona malalamiko ya mara kwa mara. Kutokuwepo kwa mawasiliano mazuri kati ya kitengo cha tiba, famasia, store na utawala, pamoja na matumizi yasiyo sahihi ya dawa na rasilimali nyingine za afya. Hivyo basi, tunapaswa kukubali kwamba changamoto ya dawa sio tu ya ugavi, pia ni changamoto ya uongozi, usimamizi na nidhamu ya utekelezaji. Kwa msingi huo, ninaelekeza kwamba wafamasia katika ngazi zote kuanzia sasa washirikishwe kikamilifu katika menejimenti za hospitali zote nchini kuanzia sasa, katika vituo vya afya na katika zahanati. Haiwezekani tena sekta ya dawa, usimamizi wa stock, matumizi ya dawa na ushauri wa kitaaluma kuhusu upatikanaji wa dawa vikabaki pembeni ya maamuzi ya kiutawala ya vituo. Mfamasia si mtu wa store pekee. Mfamasia ni mhimili wa usimamizi wa dawa, matumizi yake sahihi, ufuatiliaji wa stock na ushauri wa kitaaluma wa uongozi, udhibiti wa matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Kwa hiyo, katika ngazi zote za utoaji wa huduma, wafamasia wanapaswa kuwa ni sehemu ya timu ya menejimenti na timu ya maamuzi.